It is a sad evening for Azimio La Umoja One Kenya Coalition after this sad news has arrived at the table. Musalia Mudavadi, former member who was working closely with Raila Amolo Odinga, today has also confirmed that the former Nairobi Senator Edwin Sifuna, who is now the Senator of Nairobi, whose father has gone died, is now expected to be laid to rest. Mtazamaji, habari hii imeendelea kujiri na ukiangalia hapo ni katika uwanja wa ndege wa JKIA ambapo bwana Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kuconfirm kuwa babake mzazi seneta wa Nairobi bwana Edwin Sifuna, bwana Lawrence Sifuna ambaye aliweza kuikata roho ama aliweza kuyaga dunia wiki mbili zilizoweza kupita, mazishi yake yako tayari na wameweza kuandaa a fund drive ambapo mtazamaji, rafiki wote wa Raila Amolo Odinga na wanachama wa Azimio La Umoja One Kenya Coalition kwa ujumla wanatarajiwa kuweza kusupport familia yake bwana Edwin Sifuna. Ungana na Planet Kenya World News kwa kuweza kusubscribe ili uzidi kupokea na kupata taarifa zetu moto moto ambazo nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Nitakuwa nakufahamisha kuhusu pia chanzo cha kifo chake bwana Lawrence Sifuna. Rest in peace kutoka studioni.